tulipata report kwa kuwa kutoka kwa wazazi wale walikuwa napeleka watoto wa form 1 kwenda Chuka Boys. Tukapata report kutoka kwa wazazi ya kuwa walilipa school fees, lakini school fees wakati walipeleka watoto shule wakasema hiyo fee hii kwenda kwa account yao. Ndio wazazi wakakuja kureport. Ndio tulianza investigation. Jana moja anaitwa Tobias Mnangala Sifuna. Yeye alikuwa mwalimu ya POM pale Iruru Girls in Meru County. Alikuwa ameajiriwa huko kama mwalimu ya ICT. Huyu kijana aliweza kuhack accounts ya portals ya mashule kadhaa. Akaingia kwa hiyo maportal na akaweza kuedit. Wakati aliedit hiyo maportal ya shule, ndio akapeana akaweka bill ikawa pesa ikilipwa inaenda kwa account yake. So wakati tuliendelea na investigation, tukapata kijana alikuwa amehack account ya Chuka Boys ambayo iko Tharaka-Nithi County, Garissa High School, Kisumu Girls na Neb Girls. Hiyo mashule tuliweza kupata hizo sababu yeye mwenyewe hata aliweza kutueleza ya kuwa aliweza kuhack hiyo account ya hiyo mashule, na ndio wasasi walikuwa naweka pesa inaenda kwa account yake.